Jamani, maisha ni ya ajabu sana. Maisha kila siku yanabadilika. Zamani unakuta mabibi ndio walikuwa wachawi. Lakini sasa hivi vijana ndio wachawi. Oh no. Ukimpata kijana wa kiume tena kitu kidogo tu cha maendeleo, yanataka kukuloga ili ushuke chini. Lakini pia hata mabinti nao. Ni vichawi vichawi siku hizi. Nakuta kibinti kazuri, rangi nyeupe, chuchu konzi, lakini na yeye kaingia katika uchawi. Oh no. Sasa angalizo. Wewe binti unajijua kabisa una chuchu konzi. Mweupe. Unavutia. Una makalio hiha. Usije ukashoboka hata siku moja. Ukaja na kikaniki chako hapa nyumbani kwangu. Eti oh, nataka nimloge chumvi nyingi. Oh no. Mimi utakapofika tu. Naanza kuangalia kikaniki kilichovaa chini kwa sababu mara nyingi sana wachawi hawavai mwandani. Yaani hawavai nguo ya ndani, wanavaa tu kaniki tu hivi. Oh no. Sasa mimi nikivuta ile kaniki mwe na iona kabisa hapa hii. Nakupelekea moto. Sasa wewe nengeneka. Njoo na kaniki chako nikivute. Nitakupelekea moto mpaka babako unamsahau.